Yani neno nipa lina silabi nne. Sawa. Yuko na uniform. Ni, pa, maana yake kwenye ni watu. Ni anasifia pombe haramu. Pure alcohol. Sijui na mwenye alikuwa tayari ule kitwani. Kiko safi. Lakini anasema nipa, msiseme vibaya nipa. Nipa sio bongo haramu. Inaitwa distraction process. Kwa maana unaweka jiko, unakalisha jiko. Sio kitu gani international. Jiko kishaliweka unachukua pipa, unaliweka. International. Unaweka maji. Kitu gani jani? Kaipa jina zuri tu la kimataifa. Wanasema hii inajulikana kimataifa bwana, msikamate kamate watu hapa. Hii sio pombe haramu. Google, distraction ni njia kabisa ya kichemistry. Una raia hapa. New international. Angalau mtani wangeufanya ndani huko polisi. Anakula na mzio wameshiba, akasimama akafanya uundani. Lakini yuko nje, na raia wako. Polisi kabisa. Sikiliza wewe. Aya bwana, twendeni. Ukisha dondoka kwenye chupa.